baada ya mpumziko mafupi tunarudi sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inachangamka kama inawekwa ndimu ama malimao. Inasema hivi: je, ungependa kufanya kitu gani maishani mwako? Najua hapa baada huko sasa hivi kuna kitu unafikiria hapa ya kufanya kwenye maisha yako. Yaani kabisa masaa. Na najua hapa wote hawa wako kwenye chuo, kila mmoja anafikiria kitu chake. Kila mtu ana ndoto yake. Kuna mtu hapa anataka kuja kuwa anajenga nyumba kwa kutumia kompyuta tu, anabonyeza matofali inapata juu. Anataka kutijengesa elimu yake kweli. Yeye anaishi watu kweli au anaenda kuishi? Eti kuna mwingine anataka labda aje ajenge nyumba aiseke na chapati chini tambara ya kujengea ile ya majani, anajenga deki na mboga ya majani. Kwa sababu ukoje? Ukuta wa biskuti msiku anabomoa kipande tu anakula. Kila mtu anasikiria. Labda show city hapa. Wewe ungependa unasikiria ungependa kufanya kitu gani maishani yako? Natamani au nategemea kuja kuwa mjasiriamali. Kwa upande wangu mimi nitakuja kuwa mwanasheria maarufu sana. Kwa nini ukaamua kuja kuwa mwanasheria maarufu alafu? Kwa nini unataka huo umaarufu? Hiyo ndio point. Sababu kwanza uwezi ukachukia kitu kukaa, lazima ina kupenda. Napenda sheria, pia napenda kuwatetea watu. Na unapenda umaarufu? Napenda umaarufu. Watu wengi wanasumbuliwa sana kwamba hawana taarifa au hawana elimu kuhusu mambo muhimu ya kisheria. Kwa mara nyingi wanasumbuliwa sana zile protokali nini. Huduma za kisheria ni za gharama sana. Kwa hiyo mimi na ndoto na natamani sana baadaye nianzishe kipindi kikubwa ambacho kitakuwa kinafanya high coverage ya kutoa elimu ya kisheria kwenye mambo ya msingi kama mirathi, kitu hiki kikitokea ufanyeje na mambo kama hayo. Ndoto yangu kubwa. Ikitokea kama hiyo vile ambayo unategemea ikue alafu haijakuwa, nafanyaje? Utafanya ile ambayo imekuwa. Kwa mimi binafsi mimi nategemea sana kuja kuwa mwanaharakati. Napenda harakati hasa za utetezi, shughuli za utetezi kwenye community. Kwa sababu ni kitu ambacho pia nimekifanya muda mrefu sana kwenye jamii. Kwa sitegemei kwamba sitaweza kwa sababu experience ninayo na tayari na kama foundation ambayo naendeleza kwa mwanaharakati. Okay, kwenye uharakati ambao unausema wewe umeegemea kwenye nini? Kuna mwingine mwanaharakati anataka kuokoa haki za wanawake, kuna mwingine mwanaharakati anataka kuokoa haki za wanaume, za watoto, ama ya ajira kwa vijana. Wewe harakati zako na nafasi za vijana katika jamii. Kutetea nafasi za vijana katika jamii ndio kitu kikubwa ambacho nakifanya. Kwa mfano wewe ukizeeka utaendelea kutetea vijana? Nikishazeeka na maana nimestaafu na wachao wengine wanaendeleza gurudumu. Kwa hiyo nina imani kwamba katika nafasi yangu ya ujana nitahakikisha natetea nafasi za vijana ili ziweze kutambulika katika jamii. Umeshindwa kuwa mwanasheria maarufu, mwanasheria wa kusaidia watu. Unafanyaje? Kama kutumia elimu yako kama vile unasema unataka utumie hiyo elimu yako kuweza kusaidia jamii sasa. Kwanza, kama ni kwamba kwanza tatizo liko wapi? Liko kwa vijana ama liko sehemu gani? Mimi naona elimu yetu ndio inatuandaa sisi kwenda kutaka kuajiriwa. Yaani kutokiwa kwanza mfumo wa elimu yetu badilishwe. Kwamba mtu iwe ni kitu ambacho it's more practical. Yaani sio mfumo ambao kumaliza yani wewe future yako yote inategemea ajira na vitu kama hivyo. Tukiwa na aina ya elimu ambayo kwanza inaanza kuibua vipaji vya watu, watu wanaanza kufanya kazi vipaji vyao kwa mfano. Kuna nchi nyingine zinazoendelea aina ya elimu wanaanza kuzoea watu kwa watoto wadogo halibukizi masomo mengi kuanzia primary na mtu anasoma vitu ambavyo hata utakao uje uvitumie. Mikofono chemistry sijui nitakuja kutumia gapi chemistry mpaka leo sijui. Lakini nimesoma chemistry lakini sijui wani nitakuja kuitumia wapi. Kwa mimi nadhani tukianza ku specialize kwamba kuanzia mtu akiwa na umri mdogo labda kuanzia form 1 tuseme labda primary akapitia zile basic subjects ni hesabu ni historia vile vitu basic ambavyo mtu anabidi afahamu. Na ifike sehemu fulani mtu asianze ku opt out akiwa amefika form 4. Nadhani hapo kuna kuchoshana na kuna kupoteza muda mwingi sana. Sasa mtu ndoto yako unakuta inapotea. Inapotea. Unakuta mtu anaanza kuwa rubani lakini atasoma biology atasoma nini sasa nini zote. Tunaenda kwenye ile kona yetu ya vitekesho kama kawaida tukafurahi alafu mada yetu itaendelea kama kawaida. Habari yako? Salama tu. Unaongea na Geoffrey George kutoka Dakwada Kuongo mtupu. Mimi naitwa Masai Nyota Mvu maskini habari tajiri ya mkozi kitafuta hela nimekosa nimepotea njia hapo hadi wakanyota hata nje nasema joy. Hapa unafanya nini Masai? Niko hapa na Sibili wanaona hawa kule. Wakina nani? Kwani wao hujui? Wale. Mimi nawajuaje wakina nani? Ile dalali niusie gari. Gari gani? Hii hapo. Mbona vichekesho? Gari mbona mbovu hii?
Nataka tairi nikate fiatu. Sasa kwa nini usinue tairi au usinue tairi ukano gari zima? Siniuliza maneno mingi kwanza kule. Okay basi basi aishe. Mada yetu kuu ya leo inasema ungepewa fursa ya kuchagua jambo la kufanya. Wewe kama wewe nyota mbovu ungefanya jambo gani? Sina na kodi feremu. Ah sawa sawa. Una kodi feremu, feremu unaeka viatu, unajenga ama nini? Nafungua kituo cha polisi, ya polisi. Kituo cha polisi? Ndio. Wewe kituo cha polisi cha nini wewe? Sina yaka masikari wa pale, nachukua yale masikari wa samani ambaye ni sitafu. Na hapa hela, kwa siku na sinta paka jioni. Na kuna hile ambaye takuwa natoka jioni. Alafu kuna hile naingia jioni natoka asibui. Alafu, kama wakikamata watu ambaye ni fruta bangi, watu ambaye ni tuangana ngumi. Kiweka pale ndani kifungwa, kama yaketoswa faini. Wale ndio nakuwa wateja watu. Tulisa hata sama kona kichekeso mada yetu inaendelea naona jaso inakutoka. Tuende kasi mada yetu inaendelea. Labda mimi ni kwa upande wangu, nijaribu kuangalia tu kwamba hizi changamoto zisi tuzuie sisi kuweza kufikia malengo yetu. Kwa kile kitu ambayo nataka kufanya kwenye maisha. Kwa sababu unapojaribu kufata mifano ya watu wengi, tunaona science kina Einstein, tunaona wachezaji kina Lionel Messi, ni watu ambao waliweza kutolewa wanatolewa kwenye zile academy. Kwa mfano Lionel Messi alikataliwa kwamba ni mtoto mfupi, alikuwa amedumana asingeweza kucheza mpira, lakini mwisho wa siku Barcelona walijaribu kumpa nafasi na leo hii anaonyesha kwamba yeye ni mtu aina gani. Einstein alikataliwa kwamba alikuwa ni mtoto mpumbavu asiyeweza hesabu darasani, lakini leo hii ni mwanasayansi ambaye ni mashuhuri na tunafahamu nuclear, kwamba zao la nuclear duniani bila Einstein leo lisingekuwa na mafanikio. Ndio ndiletea asali sisi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo jamani, tujaribu kutengeneza vichwa vyetu kuweza kukimbizana na mazingira bila kujali changamoto zinazotukumba. Mimi nitemegea kwamba nisema wa kweli watu ni hapa alikuwa anaogopa, anasema nisije nikamuuliza mtu kwamba unataka kufanya kitu gani maishani mwako, kasikia kufungua sehemu niweke mikate ya kukodisha. Lakini sasa tembeleni kwa site wa Facebook hapo, toja yako hapo, kama na wewe unataka kitu gani kufanya kwenye maisha yako andika hapo, na kama unataka kujua si kesho utakuwa wapi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro utaona hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook tunaweka hapo, na ukitaka kujua si tunafikia wapi ili na wewe ukija ufikie hapo, kwa sababu ni pahala mzuri sana. Kunaitwa Kizi Hoteli. Engaraito pale ni mzuri, kila kitu iko vizuri. Kuna waka kama Mariakani mataa ile ukifika pale. Marekani? Hiyo inasaidia kwa kile. Mariakani watu wanashinda kuelewa Mariakani sasa ni wapi? Ulaya. Hoteli nyingine. Usalifu yani USA. Sawa. Basi tuende tukapate buzz popo alafu tutarejea tena tuendelee na ndio mada yetu. Karibu katika kipindi cha Mini Buzz. Leo tupo Moshi. Mada yetu ya kesho inasema, je, ni sawa sawa kwa mwanamke kuombwa na kutoa rushwa ya ngono ili kupata kazi? Sio sawa. Kutokana na kwamba unaweza kutoa rushwa ya ngono na bado kazi usipate. Najua chanzo cha rushwa ya ngono ni zile shida. Haiwezi kuwa sawa kweli. Kila mtu ana jinsi anavyofikiria yeye. Mwingine anakuwa anakutamani basi akutumie. Ma manager wengi siku hizi wanaegemea kama ni msichana anataka rushwa ya ngono. Ni kwanza mnatamaa. Ndio maana mnafanya vile. Na nimeona yani ni kila mali sasa, hata mimi mwenyewe nimeenda kuomba kazi sehemu nyingi na nimeambiwa vitu kama hivyo. Baada kupata hiyo buzz pop, wana chuo kikuu cha ushirika. Masai labda tunawaambiaje? Tunamalizana nao vipi na wanafunzi? Hapana, sio hapa. Naenda nawaambia wale kule kwanza. Si mnaona wale anatazama kule? Wale kwa sababu ya wako hapa. Tumewaacha muda mrefu. Wako mbali kule wanatazama kwenye television. Waingie tu kwenye mitandao ya kijamii, waandike Mini Buzz Tanzania, watatazama kipindi yetu kwenye YouTube bila matatizo. Na kwa wale ambao wanataka habari moto moto, waandike Bongo 5. Watasoma habari moto moto na kipindi yetu yuko hapo inapatikana. Na wale ambao wanataka kutuambia mada mbalimbali ili na sisi tujadili. Kule kwenye mitandao ya Instagram pale. Wanaandika tu Mini Buzz TZ, yani Mini Buzz Tanzania. Pale sisi tunapatikana pale, utachangia pale, kila kitu utaandika pale. Utaona mwenyewe utafurahi pale jinsi majadiliano yatakuwa yanaenda. Hapa Moshi sisi tunafikia Kizi Hoteli. Kuna huduma mzuri moto moto. Pale unaweza nikuta chumbani yangu. Kuna vitanda tatu. Na wewe uko hapa niko mwenyewe. Sasa hivi ulikuwa una nani? Natoka hapa naenda kule. Natoka pale naenda kule. Kuna hela sana hapo. Mazingira mazuri tumependa, yani kuna ule ukijani, yani mpaka unajisikia niko Tanzania, niko Kilimanjaro. Raha sana. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Mini Buzz tu hoja.